and it goes down and it boils down to the constitution you and I passed. Article 49 talks about Article 49 of the constitution, where we will petition, and maybe we will petition in 2010, that every person is presumed innocent until proven guilty. So usi complain story ya cash bail, ni wewe ulipitisha hiyo katiba ya kwamba mtu ako na right ya cash bail. It is under Article 49 and Article 50. Wewe ndio ulipitisha, na hiyo katiba ukapitisha ukasema ya kwamba EACC iko independent, polisi iko independent. EACC does not take direction for the president. Ni ulaumungi president bure. You can't take direction from the president. Police should not be taking directions from the president. Mm-hmm. No, I'm telling you this. Wase wakiiba kupesa, for example, nyinyi wase, wananchi wa Kenya, munafaa kuandamana to the EACC, independent officers. Muambie wase, umse abiba no. Apana, iyo, it is again within the law, Article 37 of the Constitution, the right to picket. Oh. Mutapigwa tia gas lakini mutakuwa mmesikizwa. Shida yenu ni uandamana to the wrong offices. For example, unaandamana against Osoro. Munasema nyinyi wase mnaiba. Munaandamana against the president. President is direct EACC, hana nguvu. Hii katiba ilinyanganya president power. Power EACC ndio watu was, na mimi nakubaliana na wewe Boni. EACC for example is corrupt. Wakijua umeiba, what they do wakijua umeiba, and this is the truth, badala watafute njia urudishi hiyo do kwa gava, wanakwambia umeiba 400, tunaweza kukuprotect. Wanamnyanganya kama ni 400 million, wanamnyanganya 20 million ama 50 million, naambia tugawane nusu, kesi na drag kotini, inapotea. Nyinyi mkiandamana, mnaandamana against the president. Sasa president ana nguvu kwa hiyo ECC. Akipigia ECC anawaambia we are independent. And that is what we are facing. Yes. Mheshimiwa, nazoeleza swali. Yes. Yeah. Asante by the way kwa kuwapa hivi ya. Hata pale nyumbani kama yes. Hauna pesa vile unasema gava haina pesa ya. Yes. Lazima cut on some expenditures eh. Yes. Rais alisema yes. Sometimes back ya kwamba ata cut on some expenditures eh. Very me I'm true. Okay with the development of Adani. It's only that kuna vile Kenyans wamedevelop a mentality ya kwamba the current gava is cannot be trusted because of the history of the number of things ambazo wamesema wanaenda kufanya na hazifanyiki. So gava alisema kwanza hiyo pini kwanza hizo vitu hazifanyiki yes, because the government has no money bana. Na hii government iko careful. Hii government iko careful sana kutokopa so many loans zenye wewe na generation yako italipa. Sasa tuna employ yes. PPP. Msee akuja wekelea do zake hata kujenga barabara, alafu kwa ile toll yenye inalipwa ajilipe hapo badala wewe utaksiwe. Mbona muoni hiyo? Sasa swali langu ni hili eh. Swali langu ni hili. Niko na swali kabla ya maliza ya. When you talk about expenditure, yeah? Peter Sika sijamaliza, tukisema story expenditure, the first yes. thing ambao preza alisema, alisema yeah. the first thing we'll have to cut on expenditure. Na expenditure ni alisema kwanza ni kumerge parastatals. Yeah? Yes. Tukuna yes. parastatals mob zenye tunaspend a lot of money on, yet we are complaining about cash. Yeah? Like, let me ask a good question, eh? RMLF inaenda kwa 3-4 parastatals ambazo zina handle roads. Hizi parastatals hazizi kuwa merged ikuwe parastatal moja. Like angalia KRB. KRB yo parastatal kazi yake ni kureceive RMLF na kudisperse to the 3 parastatals. I mean, you are right. Can't we merge them zikuwe parastatal moja? So mi naangalia, already tuko kwa shimo, we must find ourselves out of it. Yeah? Very shimo true. Tukiwa, we don't continue digging. Alafu, Prezo alisema kitu moja. Even there were good things in the finance bill, lakini the issue of communication of the government, had to communicate, tuna hide until watu waandamane, that is when tuna come out kwanza kusema like, oh, we had this was good, pini, this was good. Pini pia njini, but pini pia njini ya mski, kama saa hii sinawaeleza story ya PPP ya airport, but amtaki kusikia. Yeah. You know, so we are living, tuko na generation. PPP, yeah?
tuko na generation pia haitaki kusikia. Mheshimiwa, mimi hapo nimekuelewa. Okay, Peter, you can proceed. Guys, let us have a good order here. Let us have a good order. Kuna swali nataka kuuliza Osoro directly from the let's be very specific. Na mimi nataka kuuliza swali tano alafu ni nyamaze ujibu zote. Number one question. Number one question. Why Adani? That was number one question. Why Adani and there are other companies that gave a lower bid? Which one which you can work with? Can you mention the companies, please? Wait, excuse me. Ulisema uko hapo ndani, so you must know what you are working with. Number two, why? Or number two, yeah, does it mean that the airport cannot raise money ifanye its own renovation? That's the second question. Number three, why did the government wait until this deal was exposed for it to talk about it? That means there was something that you needed. You needed a cut from it. Number four, you said that you are part of it. You are part of whatever that is happening right now. So, Osoro, I can tell you for sure that you are protecting the bag. Because all things that you're saying here are just for protecting. You guys are tumbocrats. So, answer me those questions first. Maze. Peter, communication kama hii unaacha matusi kiasi, you know, because we are simply talking and understanding each other. Usikuje kwa platform kama hii with a locked mind. Be open-minded. Sawa? Aya. Let me answer you, and I hope everybody is listening to me. Why Adani? And I'll ask you with a question. Why not Adani? Because somebody is bringing his own money. It is not your tax. Why are you complaining? Why are you taking Panado for his headache? Pesa ni yake. Yeye ndiye anajenga hoteli hapo airport. Yeye ndiye anajenga infrastructure hapo. Hakuji kuchange jina. Habebi airport ya JKIA aipeleke India. Amechukua risk amidst the challenges that we are facing. Amekubali because several investors that came by and then proposed. Walifika wakaanza kuingiza baridi. Wakaanza kuogopa, especially after the protest that we had in June. Walianza kuona ni kama hii Kenya, hata ukiinvest do itakuwa ngumu. So, Adani decided to take the risk. Ameleta do zake. Wewe taxpayer and the user of the airport, your interest is to have a good airport. What is your interest on who does? Shida yako ni gani? Okay, Osoro. Aya, that is number one. Number two, hold on. Mm-hmm. I'm answering your questions. Number two, you've asked the question as, unaona ni kama it's because people are protecting the bag. Which bag? Somebody's bringing his money. He's not giving us the bag, Peter. Ni pesa yake anakuja anawekelea. Mijengo ni yeye ataweka hapo, ajenge. Shamba haibadilishwi jina. Shida yako ni gani? Wewe unataka airport safi. Hata saa hii vile iko chafu namna hii. You don't get the share of the revenue. Osoro, okay. Let me ask you the question on how much it si ungoje ujibiwe, Peter. Sasa you can't ask then engage. You ask the question of the on this that whether the airport does not raise revenue that can develop it. I'll answer you affirmatively that it doesn't. And I gave you an example. Ni kama mse akona shamba tao. Akona shamba town CBD Nairobi. Ukona nyumba inakupatia rent ya 10,000. Mse akuje it sits in a quarter. Mse akuje akwambie wacha nijenge property kuenda juu 50 floors. Nitakuwa na raise 10 million, wewe uchukuange 3 million, mimi nichukue 7 million for 30 years. That is the same example. You are holding into something so dearly, yet it's only giving you 10,000.